Ukitembelea application yetu ya movie sasa hivi utakutana na filamu hii ya Kihindi inaitwa Trapped. Maana yake kunaswa. Inamhusu bibi huyu anaitwa Nuri pamoja na huyu mwamba hapa ambaye anaitwa Shauria. Hawa walikuwa ni customer care kwenye kampuni moja. Huyu mwamba unayemuona hapa ni kijana ambaye alitokea kumpenda huyu Nuri. Kama unavyomuona mwanadada alikuwa akiambiwa maneno fulani na huyu bwana anajikuta anadata naye. Sasa kidogo kidogo tu akaanza mambo yao pole pole na nini, kila siku mwamba anajitahidi kutafuta nafasi namna gani anaweza kutoka na huyu bibie. Na huyu bibie akampa mtihani akamwambia bana, ukipatia mimi chakula ambacho huwa nakipenda tutatoka pamoja out. Basi kama mzaha mwamba bana akapatia. Baada ya kupatia siku hiyo basi wakatoka, walitoka wakaenda wakapata chakula cha jioni wako pamoja. Na baada ya kuzungumza na jamaa kumwaga hisia zake kwa bibie, bibie akamwambia lakini mimi nina miezi miwili nitaolewa. Sasa mwamba akabidi kumuuliza, vipi harusi yako wameandaa wazazi wako au imekuwaje? Bibie ni kama akapotezea lile swali na mwamba naye akaamua apotezee. Sasa jamaa akawa anamkazania kwamba bana, ikiwezekana mimi na wewe mimi nafikiri kama vipi tutoroke na nini, mambo yetu yaanzie hapo. Basi bibia akawa amekolea. Inaonekana ni mwanamke wa mtu, lakini kama unavyoweza kuona jamaa alimpeleka kwenye apartment yake ambayo anashare na wanaye, na walipata nafasi kama hivi, lakini bibia akagoma akamwambia bana, wewe tafuta sehemu ambayo mimi na wewe tutapata kidogo faraga kwa sababu humu wanao wamejaa, umeona. Lakini pia jamaa akawa anamsisitiza kama vipi bana mtoroke huyo mwamba. Hapa mpaka sasa hivi zimebaki siku mbili tu bibie huyu kuolewa. Basi jamaa alipomsisitiza sana, huyu mwanamke akamkubalia. Kama unavyoweza kuona hapo, jamaa baada ya kukubaliwa asubuhi yake kesho yake hakwenda kazini. Akaanza kutoka sasa anatafuta apartment. Kila mahali alikokuwa anaenda akawa afanikiwi. Bajeti yake ilikuwa ndogo sana, kwa hivyo ilibidi kuzunguka mji mzima. Akaja akakutana na huyu mzee hapa akiwa anamuelezea kuna kajamaa kale pale nyuma kakasikia. Sasa baada ya jamaa kuondoka, ikabidi kale kajamaa akamkimbilie kadalali. Akamwambia wewe twende bana, mimi nimeachiwa, kuna bonge ya apartment nimeachiwa kuisimamia, na mwenyewe hajihaji sana, ana kama miaka miwili hajaonekana. Akaletwa kwa huo mjengo mrefu wa gorofa. Akaambia bana, wewe twende, mimi nitakuuzia yani apartment utaenjoy, ni bonge moja ya apartment na huna haja ya kulipia pesa ambayo inahitajika. Hapa alikuwa anamwaminisha kabisa kwamba kila kitu fresh, na istosha lile jengo limekaa karibu miaka miwili, hakuna mtu yote mpaka sasa hivi amepangisha. Kwa hiyo huyu jamaa alipelekwa kwenye hizi apartment mahala ambako hakuna mpangaji mwingine yoyote yule ambaye anaishi pale. Yani ndio kwamba akienda yeye ndio atakuwa wa kwanza sasa. Basi ikafika time wakaenda na akaoneshwa kabisa room ambayo atapangishiwa, na kama unavyoweza kuona ni bonge moja ya room, yani kuna jiko, kuna sehemu ya kula chakula, kuna balcony kubwa, umeona? Yani ni sehemu ambayo unaweza kujiachia ukaenjoy. Sasa hakutaka kumwambia yule mwanamke yani Nuri kama amepata sehemu. Yeye alitaka aifanye kama surprise. Akaenda kule kwenye geto ambapo wanaye wapo, akawaaga akamwambia bana, mimi na kwenda nyumbani mara moja kusalimia. Wanaye walishtuka kwamba jamaa anaondoka lakini kimeyusho sana. Yaani walikuwa shamuelewa. Jamaa basi akarudi kwenye apartment, na siku ya kwanza unavyoweza kuona alilala kwenye godoro. Akaweka simu yake chaji fresh kabisa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba asubuhi atawasiliana na yule mwanamke. Lakini usiku umeme ulizima. Kwa hivyo ile simu haikuingia chaji kama ilivyotakiwa. Asubuhi anaenda kwenye bomba, anajaribu kufungua maji, maji hayatoki. Ikabidi aende kuswakia maji ya chupa. Sasa ameshajiandaa ndo anatoka zake kuwai zake kazini. Ametoka nje anakumbuka ameacha simu yake ndani. Ikabidi arudi. Sasa bahati mbaya alisahau funguo kwa nje. Kwa hiyo mlango ukajilock. Akawa hawezi kutoka sasa. Sasa kumbuka mahali alipo hakuna mtu yote yule anajua, sio kazini, sio nyumbani. Kumbuka geto amedanganya, alafu kazini pia hakuna mtu yote anajua yuko wapi. Nuri naye hafahamu chochote. Na yeye alikuwa hataki kabisa kumfanya yule bwana mama ajue chochote. Basi alijaribu sana kuvunja mlango wapi. Alijaribu kufungua kwa kila jinsi wapi. Kila anapojaribu yani kwa mbinu zote hakuna kinachofanya kazi. Simu ile kila anapojaribu kupiga watu wanaowasiliana nao hawapokei. Mwisho kabisa ile simu nayo ikafa chaji. Kwa hiyo sasa kumbuka hakuna umeme, na kila anapojaribu kuiweka kwa simu yake kwenye chaji ni kama vile umeme yani ni wa kukatakata. Kwa hivyo ina maana kwenye ile jengo kuna changamoto zake. Basi mwamba akawa na hasira kinyama, yani design kama unavyoweza kuona kwa anajaribu kuvunja mlango mpaka akajiumiza mkono. Anajaribu kwenda kuita watchman kwa dirishani pale, kumbuka yuko gorofa ya juu kabisa. Mzee aliyoko chini pale watchman hasikii chochote. Sasa hapa ndo anakumbuka mambo kadhaa, jinsi ambavyo alimwahidi yule mwanamke, na anahisi kama yule mwanamke itafikia time atamwona kama jamaa
anasema mzushi fulani. Akabidi sasa anze kujitibu majeraha yake mdogo mdogo. Unaona anajaribu kutoa betri na yanika kwenye jua, akiiweka ajaribu kupiga, I mean kuwasha simu lakini simu wapi. Akijaribu kupiga kelele kutoka kule juu kabisa kwenye balcony, hakuna mtu anayesikia. Ile siku kimasiara kabisa ikaisha bwana. Unaona akawa kutoka kule ndani. Maji hayatoki. Mlango haufunguki. Rusha mpaka feni, anajaribu kuvunja mlango. Wapi, hakuna kitu. Yani jamaa akawa amechanganyikiwa kabisa. Hajui anatokaje mule juu, hakuna mtu anayejua. Ikabidi aende kungoa screen, flat screen ukutani. Kaidondosha mpaka chini. Yule watchman, kutokana na yale matraffic ya magari yanayopita chini kule na nini, hakusikia chochote. Yuko busy na mkulima wake, anasikiliza sijui mpira, sijui kitu gani. Yeye yuko busy tu. Basi akabuni mbinu nyingine. Ikabidi achukue dawa ya mswaki, kwa kuna maboksi haya. Akaenda kuandika bana, nisaidiwe, niko juu kabisa. Kurusha gazeti la kwanza limeenda kudondokea kwenye roof, yani kwenye bati la watu. Kwa ina maana ile karatasi hakuna mtu atakayeweza kuliona, liko kwenye bati la mtu. Akaandika lingine. Kuandika lingine kalirusha limeenda kutoa juu ya gorofa la pili. Ah! Mwamba akaanza kuchanganyikiwa. Dawa ndo inaishiria. Ikabidi aandike gazeti la tatu. Kwa bahati sana ile gazeti la tatu likaenda likatua kwenye mjengo ambapo yani ni kama sehemu ambayo watu wanaanikia nguo. Basi kakaa pale asubiri nani atakayeliona wapi. Inafika jioni kabisa, yani usiku umeshaingia kagiza giza na nini. Akiwa anachungulia chini mule ili kusudi pengine labda atapata katumaini na nini, akaanza kuona kuna mtu ambaye alikuwa amefika katika lile eneo anajaribu kuinua nguo, lakini yule mtu naye hakuona ile gazeti. Sasa kumbuka alichokuwa nacho yeye, alikuwa na biskuti tu ambazo zilikuwa zinamsaidia kusogeza siku na masaa. Ikawa sasa ndo anapiga zile biskuti na nini. Siku hiyo pia aliona panya mule ndani. Sasa anaogopa panya. Uwezi amini akulala kitandani, yani ameenda kulala barazani kabisa kwenye corridor. Kesho yake tena ameamka asubuhi kama kawaida, anakuta sasa kuna matone ya maji kama design yanatoka. Anakiwa hapo alipo, anatamani kuoga lakini anamuogopa yule panya. Kwa hiyo ikabidi mwamba akaushe. Sasa kila njia anayojaribu hawezi. Akichungulia chini ni mbali, unaruka vipi? Akatengeneza manati. Kwanza kabisa akajaribu kurusha jiwe la kwanza, yani box ambalo amelifunga kama jiwe. Kuna mtu alikuwa anainua nguo pale chini pale. Yule mtu alisikia kabisa kama kishindo cha kitu kimerushwa, lakini hakutilia sana maanani kitu gani kitakuwa kimeendelea. Kwa hiyo unaweza kuona anagonga kwa kutumia masufuria, akijaribu kufanya kila njia. Sasa huyu mzee ambaye ni watchman alikuta ile gazeti ambayo ilikuwa limeandikwa kwamba nahitaji msaada, nimegota kwenye gorofa ya juu kabisa. Mzee hajui kusoma, kwa hiyo akawa haelewi. Yule mama bahati nzuri akiwa anainua nguo akaliona lile box. Mwamba alivyoona alikuwa amefurahi kweli, yani akaona hapa ndo matumaini yake ya mwisho. Sasa yule mama ameenda kumuuliza yule mlinzi, "Bana, kuna mtu yoyote anaishi juu kule kwenye apartment?" Mzee anamwambia, "Ni miaka miwili mimi sijaona mtu anaingia hapa." Kumbuka kale kadalali kajanja, kalisubiria subiria namna fulani mzee ayuko pale, kakampitisha yule jamaa akaenda akamkodishia chumba kule, hakuna mtu yote anajua. Umeona bwana? Bibi naye alipanda, kafika katikati ya ngazi na nini, akaona lakini mbona kimya, hakuna kitu. Ikabidi akaushe. Yule jamaa akaona sasa afanye nini? Ikabidi achukue magodoro, nini, makaratasi, awashe moto ili kusudi pengine yoyote anayepita chini aweze kuona labda moshi au moto, ili kusudi wajaribu kutafuta namna fulani ya kumpa msaada. Mwisho ilibidi apotee kwenye usingizi mzito baada ya moshi kumsumbua sana. Sasa kwenye njozi zake ndo anamuona yule bibie Nuri wakati wakiwa wanakula naye big good time na nini, ana njaa kinoma sana. Kumbuka lile pindi ambalo unarushogwa kwenye channels ambazo ni Max na nini, kwamba ukiishi katika mazingira magumu ujui una survive vipi kula chochote. Kwa hiyo sasa akaanza kula chochote. Kama kipindi hiki ilibidi mpaka akojoe mkojo wake mwenyewe aunywe kwa mara nyingine tena, akaishilia kutapika. Alikuwa anakula sisimizi, mara anakula mende, yani ndo maisha yake. Asubuhi anaamka, ikawa kama bahati mzee kulikuwa kunanyesha mvua kali sana. Ikabidi sasa atumie mbinu hii na kila chombo kilichopo kule juu awe anakinga maji ili kusudi apate bahati ya at least kupata maji. Kuna ndege huyo alikuwa kwenye balcon akamuotea. Kwa hivyo sasa akawa anajishauri namna gani atakavyoweza kula ndege. Sasa anakumbuka ile time walipokuwa wanapata msosi na Nuri na nini, zilikuwa ni good times sana. Yaani unaweza kuona chakula kilikuwa poa sana, lakini akawa anajilaumu sana, huyu bibie atamuelewaje? Sasa hapa alipo ana ndege tu ambaye unaweza kuona alijitahidi akamchoma yule ndege na nini, akawa anajaribu kuangalia namna gani atafanya ili kusudi aweze kuendelea kusurvive na nini. Kitu pekee ambacho alikuwa nacho, alikuwa na kioo
Alafu vile vile kulikuwa kuna vibati tu mule ndani, yani hakuna hata msemeno ambao unaweza kusema labda pengine angeweza kukata hii sehemu ambayo ina chuma za balkon ili kusudi ya penye. Kwa mfano angalia haka ni kabati tu. Sasa hakana makali yoyote akawezi kukata sana chuma. Lakini jamaa ilibidi akomae nako. Yani hakuwa na matumaini mengine. Njaa ni kali. Kwa hiyo chakula anachokula ni mende, sisimizi, yani ndio vyakula ambavyo anapiga. Yani ilifikia kipindi akawa sasa anapotea katika hali fulani ya kuchanganyikiwa mpaka anaanza kuona vitu vya ajabu. Basi alikomaa kukata na kale kabati kwa siku mbili mfululizo mpaka kabahatika kutoka kwenye ile balkon kwenda sasa kwenye ngazi ya apartment ya chini. Pale alipo ni kwamba ananinginia hawezi kufika chini, kwa hiyo ilibidi afunge mkanda wake na kuingia kwenye apartment ya chini ambapo unaweza kuona baada ya kupita ndo akafanikiwa kutoka sasa. Asa amefika floor ya chini kabisa, anamuona yule mzee. Kumbuka anayo hasira kinoma. Mzee naye ndo anamuona kwa mara ya kwanza. Anashangaa, "Duh, kulikuwa kuna mtu mule." Sasa ndo unaweza kuona hapa ndo anabahatika kutoka na alipata matibabu baada ya kukaa mule juu sana, akakaa hospitali kidogo, lakini bibie Nuri anamwambia, "Mimi nilikaa nikakungoja wiki nzima uonekane. Kwa hiyo mimi nishaolewa." Anarudi kazini, anashangaa kuona hakuna mtu yote ofisini ambaye alinotice kwamba hakuwahi kumiss kazini hata kidogo. Hii ni kusema kwamba ni mwamba ambaye hana attention kabisa. Mimi naitwa Michael Kindo, Mr. Informer. Unaweza kusubscribe katika channel hii na kukumbusha tu kwamba unaweza kujiunga na application yangu ya movie inaitwa Discord. Ingia kwenye Play Store, una download application hii inaitwa Discord. Baada ya kudownload, naomba nifate katika sehemu ya comment, nitakuwa nimepin link ya server yangu ya movie, na ukiigusa moja kwa moja utaletwa kwenye application. Kama unaona maelezo haya na kukanganya, tafadhali jiunge kwenye group la WhatsApp kwa maelezo zaidi, na link ya WhatsApp nimekuwekea chini ya video hii. Wakati wote ule unaweza kuendelea kuwa na mimi kupitia application yangu, ambapo pia utapata filamu hii ya Kihindi ambayo inaitwa Trapped. Wakati siku zote unafahamu kwamba mimi wanakuletea story ambazo ni amazing na huwezi kukutana nazo kokote pale. Hii ni moja wapo ambayo ni tam sana, ina kisa cha kufurahisha mno. Mimi nimekupa kwa ufupi, lakini unaweza kupata time kuitazama filamu hii ambayo yani iko full movie kabisa, iliyotafsiriwa na ambayo haijatafsiriwa. Kama unataka iliyotafsiriwa utaipata, kama unataka ambayo ni original kabisa ambayo ina subtitles za Kiingereza pia unaweza kuipata. Karibu sana kwa mara nyingine tena, Michael Kindo, Mr. Informer.